huyo na atapiga nduru huyo. Haya, ingieni. Huyo ni mtu ameenda hivyo na akameza chini. Hiyo na staki. Na unarushwa chini kwa maji. Huyo ameenda kama mshale. Huyo atazunguka mara mbili. Wow. Huyo ako starehe. Hiyo iko sawa. Ngoja hapo. Tupange line. Hii nimeona si mbaya. Hii ni rahisi. Lakini shida kuna ile kona pale. Yeah? Hata kwanza ni experience. Karibu ni ile. Haya, twende. Wah, hiyo ni mbaya. Yeah?